Hii leo tuliona kwamba Kipchumba Murkomen aliweza kupata ajali ya ndege, ingawa hawakuweza kuumia kama tu ripoti ilivyokuwa inatangaza. Kipchumba Murkomen ambaye semekana kwamba alikuwa anazidi kutembelea mojawapo ya mazishi waliweza kumbana tatizo kubwa, ambapo ndege ambalo alikuwa mikodi liliweza kupata ajali wakati lilikuwa linaweza kushuka, mpenzi mtazamaji. Ingawa ameweza kuongea baada tu ya tukio hilo kufanyika na kusema kwamba yeye aliweza kuwa salama baada ya tukio hilo. Pia kwa mjibu wa taarifa ya NTV ilisema kwamba chopper carrying rods CS Kipchumba Murkomen and KAA chairman caliber Koistani crashes during takeoff in Baringo County, no casualties reported. Na tumeona kwamba pia Kipchumba Murkomen kwenye mtandao wake wa Twitter alisema kwamba arrived safely in Nyatike with the chairman Kenya Airports Authority KAA to condole with our KAMD Henry Ogoe, who lost his loving mother earlier on. We had a small mishap and we thank God we are safe. Thank you all for your concerns, prayers and best wishes. God bless you.